soli kugwa Uganda lifestyle wale kubango gobelera nze Salina Sif ndine Mutebi Mahadi tukuwa mauliraga agasanyusa agakubesa besa na agayigiriza mumbera yona abana Fabulous Constructions basanga kuno tumisanga munana munana chinana munya nsanvu mwemu wajia kusimbia yu chenda mutano tuine Edgar Kifisari okubanga tempozi esongazi nivizazi kwa saganya mumbera ya kamera egulide ditugenda okubanga tempozi tukuwa lirio mwalo no Alicia Boss Chick omwalo no na ya genze atempozi yu tutulia kubantu tuwaite basireya na ye alikuru nyiriri obo ate ya leka inakuzina tutumu senyo Naka senta inamu. Senta inamu. Sesire ya yeyo weyi ya. Aka senta inamu. Ela wabotu nile mbelaze. Manyi ya gamba senta azijia mo marketing. Sima, ntujishindwe shabache kwa sanyo na isima. No, marketing, uwele ke mikisa jewa mu. Marketing, uwele mwagule mwusu senta. Adada ina jewa. Na wato ina mikisa. Nizimu mikisa. Wato ina mikisa. Marketing tujigenda mwe kabia. Siku mara mwanyi kwenda sima marketing. Echintu marketing. Nzimbula mungu wangi naika sitisobola nchitia nyo ate chili chiso taya sawa kutoka ku muntu mugamba business ya dincha na gamba ati manager ze mumba ya kudafuta so much marketing chizimu ne mchalo no Alicia Boss Chick ayogedde ebimu ku ebyo abantu baje bamwogera kuno inga sibitufu abamu bagamba ntaleka malaya na ye yavuddeyo na gamba nti nze siri malaya era sibira nko malaya sibira nko saivenda sibira nko mutunzi wa kabozi sibira nko prostitute chira chizo kuluza ko nga chigwa mukowe elyo aga sibira nko nagaze ndi muchara mufumbo era bwa tunanjwa nani ni bawe bawe musajja muyimbi bamuyita ape yalemererwa yalemererwa na fix Tunya ina mko center actually intimidating. Si nyingi. Sema gambo. Yalemererwa. Yale faded rap actually. Teach making. Teach making aweka subi yawe ndenene mulaba. Atanafa. Nuna doing my school time utaniki. Ona itaniki dokola. Kujukiza tanafa. Atia fwa chikola. Atia fwa la fix. Kagali mna yagandi. Soka singa day yearning for money. Aso singa nga producing a music nafunia waiting atamanyi. Ne yali we rofa na mko center. Oyo yeba wa Boss Chick. Awa umuchalo no Alicia. Ndoto ni bali ya kula ni ngoro tunda. Ya kula ni mixi ya bibu za ni madina. Ya abajuki lobulu. Neyo kwa zeno batu za ho izi ku. Ina kwa bajo ni iye. So, muziki uwa kunonya simu unji. So, umuchalo, mwanyi abantu wa sina badi bota niso kwa kumgele genya ku Bad Black. Gamba ni? Ono, unene Bad Black ya jemu. Bad Black ateye mjemu bantu na hawa. Simu unji. Bado bagamba unaweka bonna emerjizo kuba jifanagana anyway, kubanga jiji. Kati una mafika waliwo manje perception yachi. Twakula batu ga mtu amami ya malaya. Awo. Watch tege ya. Eh balance ya bamusiyaz. Yai. Watch tege ya. Vili vili. Omlasta oyo munyu wanja ga muyaye mobi. Kati perception izo ningo sanga omlasta ga ne mvirize. Anne baba ombe. Ne yaga nasa coach ne chitu cha bambala. Ne chibika ku mvirize abo. Nagera kwa mimi moja jita tangu kusha fuata mbilize. Na yamba na chijia ko na dewaka. Taina kwa yali yako vye. Baba kaka mnyo. Taina kwa wanti. Si kalicha ya fe. So nga lichi ulusi. Mutu haya ugani mufe. Kato chite gira. Tumutu wala kwa wana machana bambale ya vimpi evi. Niko la inga siwa malaya. Niye kumito jija mwe chinto chonto mtu haya mademini si malaya. Chika chizimu. Kwa jambana msumu wa kukuli kukuli redio. Kato uwe yambale nyambale yyo. Kwa chite gira. Ngagwe beyo kulimo lista chiku wangu hila. No, umanye embelezo mchalo nwe, so ula chiku usa wantua mtu wala mchifana yuwe sityo. First of all, mba gamba ati yeye lusa. Wai ya che wakanyi, ya gami nzise lusa anga kondi kuna chokala ya mwaimu kachala keru yeru uwe katu. Then, echo kubili, kwe kubanti, aina tatu, kumukono wano, nende weti, tatu. Mungi ya kisha kono muhimi. Wesi tegele. Kumuchara, kati enyambala jayambala, yeyo, mviri, zeze njyo cheko, zemanyi myufu, jelu za black, za pinki. Kati ebisa ya umutu nabika mugundi wezi choke. Akuma abantu ba malaya, uweba babundi wewa, tibati ukula kila muifana njwe yutu. Kati ebifana hivyo na chino wa chimuga taboti. Echama zimuliwa chimuti yivikako. Toka na kona. Soka abamu wa baleta tuwezo. For example, simaji mwimbi kwa yaka, uwe kisha kolo mwemerika, inatatunde ni yuwa. Najiwe kwa kumbachari mwana mtu, wano kumukono wono.
Kaipapa no so dofuna tatuja ayagala akole mbili za ayagala. Ana je simu lako na zake. Kaipapa sabai na nesebu kwa yego mfana nga muzungu. Ayo wewe mbili zwena za ina zi trending ama Uganda. Ndivi basa sasa wakati wazungu wade mazina. Watch the gear. Yeye utafanya kuna no sire ya mfuna mpola. Anyway, siku za rawa ne sire ya muji. Sire ya muji. Wewe si tulimuki la. Sire ya mfuna mpola. Nga tu bavuga bavuka bafune nyuba mfuna mpala afuni yakoda. Kani wasira na wote weboli. Nyumba siri ya wafuni ya dala, bazahara paka nubuwa mekuchalo, nga ye funa ye siri ya yawe nyingi nga hiyo walipustiki, asali siri ya yumifu nga ati boss chiki asoro kula asoro kwa mlemba kuli kutuendi nga mwuse ni wakufuna watch tege ya nala waka, sika niki mechi ya daya amba de taso wafuna ya niki jamba likuwa zizwaza bei ni ati sefane ya niki kato usi baba yekombana wa sebu bazungu kwa inga toba manyi nugana tiyo mashi Malaya. Nenga usi suwe chibela. Uwachitika. Nenga kari perception ni mkulu nyambala. Mwafi katishu mtu wa mtu wala gebe ni kundi. Uyava kulu mlimo gulu. Abantu nga Zari Brown. Ah. Zari Hassan. Abantu nga Buddy Black. Ono Boss Chick. Che chiba ula. Ah. Buddy Black amuleke. Animishite chiche. Zari Hassan. Ne ono Boss Chick ngai watu gamba simalaya obula akula milimo je kwani zali ase ntchimanyi ntino kwa dogo fumba tabadde ne simalaya kusinzira kuyi che chibabula kwa Buddy Black kati zali itsokera dala uba musaje ogenda kumuba tuba musaje ampale nyira muko baji mwibanda bamwagala ko mwe wifa chade ku Facebook go muna asemu kanga commentinga Zali wavu na hini kwa gala. Nengo mfuka, mimi wanda mwile fetu kwa ayo. Nekiki kwa profile hini na mimi ya kajaina. Nekai was 22 years. A profile hini kwa teka hini. No, so izunga, mimi wangu mamu zali damu. Nenda school, nivande. Adia kati za mbanki mina ndi, ungina kuyunga vikoma. Ungina mba mutual friends. Yunga wange sunurikuwa atakana na vichi. Umfuka ni miaka vili mwenji. So, bado nye information nituweza nyange kuma kungulu. Nkabile vintu vinji. Mshibi uzo posti nga wapita andi kati nteke andi vile yono katuna wada afira. Kwa mshika vili mwebi nyinga gamba mkwano kwa ineli zali mwunji. Kati zaji ateye wanjolo. Saji ya wawa waguli wa saji. Ino banga wazikola mu. Tuja tunayo ntezo bio kwa hindi wakina gula zali. Suwe chini. Tuja tunayo ntezo bio. Anti yetunda. Anti che gamba. Tuja tunayo ntezo bubili. Wakamendo kakufuna zali. Azee kati wana posti chiki hapo. Unataka zote kwenye chakula umulimo kwa yuguavi na ina sio ategi ya, wote ategi. Una wana tuasa manga na huo, ninga wamu kwa kugongo mbele wote mengine ya chali wangu, wote wuzi baina wa hizo bulam. Ni yawa wala wemo simani kwa ategi ya tunakula kula vichi. That's why the school judgment kumutuge simani nyuchi wangu. Kati ya unataka kwa judgment kumbozi chiki tia tuunda. Happy as wavi na huo. Ningo abla kwa social media tunacho kwenye kutegi ya, wote ategi ya. Yakubuza malaya wamusanga wana, tuwa mnyamba la. Wosh tegeera. Yotewa watu mpada expansion nje njagala. Zingaze mutegeere yange. So information ndufe baba peers. Ya chaiwo mtu wa gama chaiwo ngi isa bwati. Tutuwa kana. Yes. Kati singapo bayo bucha bada ko kugeega mayo gede ku bebe kulo bani. Kati zibo biwa kanya. Sije basi banga. Nade biga yo gege kamu kubobi wine. Sina la chitwala. Wosh tegeera. Ya kusinzi ya kundavika ye. His past life. Ayo giriuni nga sibi tu. Okay. Watu ye mwalo ono. Mkwano kwa Emma. Alicia Boss Chick. Avudone ye gane vyo kubanti. Aba mujita malaya. Mlaika muri imba. Ya ino musajja. Ya mfu. By the way. Ine chintuche ya koze chine unyiza. Nti. Aba tuwa ntipati ya kugira baba. Baba sirikira nyo. Elo no musokoro. Tia no musokoro. Tia gamba. Haa ibi vyangi. Ni yeti yeti dimu na gamba na chikubawa na gamba wange isi magamba. Kati luachi yeye chitute watu. Yeye chitute nti yala za example oba ya gadeka kasama tu nti simaga. Ayo kati otara abalu maze. Uwa chitegea. Otara abalu wedi. Kutula chenza gata kwa mwaja gami liye mba wange. Kwa watu gena kutebeleza. Kwa hitu wangu yene gundi. Manyo ya mkwano. Kutuwa yene gundi manyo ya mwina kaka kwa hati. So sivya ya mkwano. Okay, abwati buyachikoze kati ya dimambusa busalamu mwogera mafukule kaka saa mujja kufuna ekyo kiga obekyo okumanya mwakitegedde temda muita malaya muchala wa business sente zali namu ko sija ganti ko ainamu kubasimaga bansinga tujja kumala kwebala kisirozo bansinga na yera kansinga ko anyway
sijia kugenda mnyombi wangu na hivyo iti ya tempo zio katujumisi kita uliku Ugandan lifestyle.